asta nu e de real. Mulțumesc și maendeleo bado ni mabaya kwa upande wangu. Jitihada zangu zote zimekuwa mkimboni. Nilijaribu kwenda sehemu mbalimbali nikiwemo polisi, kwa ndugu jamaa na marafiki. Na naweza kusema kwamba nimemkosea Mungu. Kwa sababu ilipelekea mpaka mimi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na vipi mahusiano yako na Mungu kwa sasa hivi yakoje? Mahusiano yangu na Mungu, naweza kusema kwamba Mungu anisamehe. Kwa sababu tangu itokee hiyo, sijafanikiwa na kusema kwamba niwe karibu na Mungu. Kwa sababu nimekosea sana. Na kingine kwamba jitihada zote nilizozifanya mtumishi hazijazaa matunda. Kwani ilipelekea mpaka mganga kufa mbele ya macho yangu. Eh, lazima. Lazima. Umemkosea sana Mungu. Mm? Umemtenda uovu Mungu. Mm? Hivi umeona hizi ndio njia sahihi ya wewe kutatua hili tatizo? Ama umeona hii ni njia inaweza kukusaidia? Huyu ni nani? Shemeji yangu anafanya kazi pamoja na mume wangu. Kijana, umeshindwa kumshauri shemeji kweli unaona sahihi kabisa kwenda kwa mganga kienyeji? Mtumishi, mimi niweza kujitahidi kadri ya uwezo wangu. Nikamwambia shemeji, kila jambo unalofanya ushirikishe Mungu. Lakini nitakushangaa hapa na ananiambia alienda kwa waganga. Kikweli hili nimeshindwa kulielewa mtumishi. Afisa? Niliwahi kusema siku moja kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye amfanyia mwanadamu kuwa kinga yake. Na niliwahi kusema nikisisitiza nikiwa na maana kwamba mganga ni mwanadamu. Mganga kienyeji ni mwanadamu ambaye mwanadamu mwenye mahitaji kama wanadamu wengine. Mwanadamu ambaye mwenye uhitaji na kutaka kusaidiwa kama jinsi wengine. Kwa hiyo umetengeneza au ulikuwa unatengeneza laana ambayo tayari ya kumtegemea mwanadamu kumfanya kuwa ni kinga. Uone tayari hapo umeshajiingiza kwenye maagano ya kuzimu. Kwa sababu tatizo ni kubwa alafu bado unaongeza tatizo. Commitment za kishetani katika madhabahu za giza. Waganga sio watu kwa tumaini na kusema kwamba wanaweza kufikisha katika tatizo lako kulitatua na vitu vya namna hiyo. Hivyo sijajua kwa sasa hivi mna mpango gani na mnafikiria nini juu ya jambo hili. Nadhani sina ninachoweza kukiwaza cha kufanya kwa sasa. Ni vigumu sana kusifu Mungu kwenye kipindi cha matatizo kwa wanadamu. Leo ndo naamini huu msemo. Kwa sababu mara nyingi mwanadamu mawazo yake ni batili. Wakati mwingine anafikiria kitu akifikiri kwamba anafanya sahihi lakini anachokifanya ndivyo sivyo. Hebu kumbuka hichi kipindi ulichokuwa unamwabudu Mungu vizuri na mahitaji yalikuwa yanaenda vizuri. Leo hii umeingia katika jambo kama hili. Lakini jambo la kusema kwamba kuna kila sababu za kuirudisha nafsi ambayo hii imepotea. Kuna kila namna ya kumtumikia Mungu kwa kuhakikisha kwamba tunafanya urejesho wa nafsi huo. Hivyo katika mambo kama haya lazima kumtumaini Mungu. Lazima kukaa katika viwango vya imani kwa kisha tunakuja kung'oa zile roho zinazoshikilia. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndiyo. Yes. Kitabu cha Isaya 61 inasema kwamba watu hawa ni watu waliofunikwa kwenye mashimo. Wametekwa, hakuna okoyo wala kusema rudisha. Huu ni wakati ambao sisi kutamka neno lenye mamlaka kisha tunarudisha. Hebu tufunge macho tuombe. Father, in the name of Jesus Christ, Son of God. Oh, hallelujah. Asante Mungu kwa sababu ya familia hii. Ninaikabidhi mikononi mwako kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, kuna mahali tumekukosea katika kutenda kwetu, kunena kwetu ama kuwaza kwetu kinyume na mapenzi yako. Lakini wewe ni Mungu wa rehema na msamaha. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Na kila ulimi utakayoinuka katika hukumu umehukumiwa kuwa ni mkosa. Hivyo tunasema ya kwamba kama kuna kauli zimesimama kinyume na mapenzi yako, tunazivunja kwa jina la Yesu. Tunaziharibu kwa mamlaka jina la Yesu. Tunahitaji uwepo wako Jehova. Tunahitaji uwepo wako Jehova katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba yote tunakwenda kuomba yanakwenda kufanyika sana mapenzi yako katika jina la Yesu tukiomba na kuamini. Amen. Katika hiki kipindi naomba niseme kitu kwamba tunapaswa kumwamini Mungu kwamba atafanya urejeshi. Tunapaswa kuishi katika kukaa katika misingi imara ya Mungu na kuamini kwamba atafanya njia pasipokuwa na njia. Na tuendelee kuamini kwamba atamrudisha mume wako na utakuwa na furaha itakayodumu milele. Amen. Basi mimi niwaache, niendelee na majibu mengine huduma.
Barikiwe sana. Asante sana mtumishi. Haya. Karibu. Shemeji, hata mimi lazima nikasema hivi. Unaweza kushtuka sana juu ya swala kwa mkuu wa waganga. Lakini kumbuka mara mwisho nilikwambia nishirikishe Mungu juu ya swala hilo. Lakini na niseme hivi, sio wakati wa kuanza kulaumiana. Kwa sababu mtumishi tayari kashatia baraka ndani ya nyumba hii. Tuzidi kumwomba Mungu atusaidie juu ya swala hilo. Asante sana. Pia na mimi naomba nikukimbie. Nashukuru shemeji. Haya. Hivyo kabla sijaondoka shemeji, naomba nikuachie chochote kitu. Basi kitakusaidia. Yeah. Asante shemeji. Haya shemeji. Barikiwe sana. Haya, tutakia siku njema shemeji. Felix, unajua kama mimi nakupenda. Unajua hiyo? Sina hakika na upendo wako. Ni aina gani ya upendo unaozungumzia wewe? Upendo unaweza kumfanya mtu akawa kwenye mateso na machungu kiasi hiki? Vero, nilikupokea nyumbani kwangu, nikakutambulisha kwa mke wangu, na nikakuambia ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Ninamthamini kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Leo hii wewe ndio unataka kumtenganisha mimi na mke wangu kipenzi? Haiwezekani. Never. Haitokaa itokee. Vero, haitotokea. Na huo ubishi wako unakufanya unateseka mpaka sasa. Sasa sikii, nakupa siku saba. Jifikirie, hakikisha unapika. Sikiliza nikwambie. Wewe si aina ya mwanamke unastahili kuolewa. Nilikupokea kwa na uso wa upole, macho yenye huruma. Lakini kumbe wewe ni shetani na ibilisi mkubwa. Velo, nifanye chochote. Ni kweli mtumishi. Lakini kuna mambo ambayo yaliingiliana pa katikati mpaka nikashindwa kwenda kwenye ibada. Neno la Mungu linasema, je, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Njaa, dhiki, shida, vita. Je, wewe unaruhusu kabisa kama matatizo ya kutenganisha na fellowship kwa Mungu? Hapana mtumishi. Lakini napenda kusema tena kwamba mimi ni binadamu sijakamilika. Kwa hiyo niligafirika tu. Sawa sawa. Hebu kumbuka kile kipindi ambacho ulipokuwa unaomba Mungu sana kwa habari ya kupata mume. Kumbuka kipindi ambacho ulikuwa unatengeneza muda wako mzuri kwa habari ya kumtumikia Mungu. Lakini sasa hivi umefanikiwa malengo, umeolewa na unaishi katika maisha ya amani kabisa, unamsahau Mungu. Kwa nini wanadamu tunapenda sana kumkumbuka Mungu kwenye matatizo? Sio vizuri mtumishi. Upate muda wa kumkumbuka Mungu. Leo mimi nimeona vema niji hapa nikutembelee. Vipi lakini tuachane na hayo, mzee anaendeleaje? Mtumishi. Kama utakumbuka vyema, nilikwambia kwamba nina matatizo ambayo yananizuia mimi nisiende kuhudhuria kwenye ibada. Hili likiwa ni limoja wapo. Mume wangu mimi hayupo. Amesafiri atakuwa eh? La hasha. Hajasafiri. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na hatua gani ambayo umeitumia kuhakikisha mnafanya jambo hilo vizuri? Nimetumia njia nyingi tu. Ikiwemo polisi. Baadhi ya familia. Ndio. Lakini sijapata matokeo. Sawa, sasa mimi nina maneno machache tu ya kusema. Mara nyingi wanadamu huwa tunatumia elimu zetu, tunaamini katika pesa zetu, tunaamini katika maisha yetu halisi. Tunategemea zaidi ndugu, jamaa na marafiki, tunategemea wake, waume na vitu vya namna hiyo. Lakini Biblia iko very straight. Yeremia anasema,
amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kumfanya mwanadamu kwa kinga yake. Moyoni mwake amemwacha Bwana. Sawa. Yeremia 17:7 hiyo pia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye mfanyaye Bwana kuwa tumaini lake. Kwa hiyo kuna mahala ambapo umemsahau Mungu. Ndio maana naye Mungu anajaribu kukaa kidogo kama jinsi walivyofanya. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Hebu achilie sasa hivi muda wako kwa Mungu. Rejesha fellowship kwa Mungu. Na mimi Mungu atakubariki. Nashukuru mtumishi. By the way, niko natembelea wapendwa wengine. Siku nikipata muda nitakuja nikusalimie tena. Mtumishi. Barikiwa sana. Hai, karibu. Barikiwa sana. Ubarikiwe sana, Karibu. Kwa beja sana.